kini kufikiri bayana bayana zuri mola majua nipewa kini kufikiri bayana zuri mola najua. Naam, niko maeneo ya Chamanzi kwa watoto wa Bakhresa. Kuna shughuli ya harusi imekutanisha darasa mbili. Moja ni to maarifa madrasa kutoka Mbagala rangi tatu, lakini ya pili ni almadrasa tu Nuru Swabilina. Tumekutana huku na habari zake ni nzito. Tuko na mmoja kati ya vijana wa Nuru Swabilina. Kwanza tumtambue jina lake nani? Alafu kisha tujue mengine zaidi kutoka kwa Nuru Swabilina. Mwalimu, kwanza tunataka tufahamu jina lako ni nani. Kwa majina mimi naitwa Ali bin Hamis Lukman. Ali bin Hamis Lukman, wewe ni moja kati ya vijana wa Nuru Swabilina. Ya, ni vijana wa Nuru Swabilina, pia ni kiongozi mhamasishaji, lakini pia ni kiongozi wa Dufufizi, lakini pia ni team coach. Timu nzima unavyoiona mimi ndo ambaye na direct kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Wewe ndiye mwalimu wa sekta zote. Ya, mimi ni team coach. Team coach. Coach ambaye mimi kazi yangu ni kusimamia vile vitu vinavyokuwa na mwalimu ili kuweka sawa vijana kuanzia tulipoanzia mpaka tutakapomalizia. Sawa. Hili neno au jina Swabilina nishalisikia sana. Ila nyinyi mmeanza na Nuru Swabilina. Muna ukaribu gani katika hizi Swabilina zingine na hii Nuru Swabilina? Kikweli hatuna ukaribu wote. Isipokuwa ukaribu wetu ni wa kiimani. Sababu Nuru Swabilina na Swabilina zingine wote ni wale wale tunaopambania jambo moja. Wote tunatangaza dini, wote tupo kwenye kumswa ya Mtume. Lakini Nuru Swabilina ni Nuru Swabilina na Swabilina zingine ni Swabilina zingine. Na kuweka Nuru Swabilina ni kutengeneza tu kwa utofauti kidogo kati ya Nuru Swabilina na Swabilina nyingine. Wapenzi wake bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wengi wana kiu ya kutaka kujua Nuru Swabilina imeanza mwaka gani? Hii Nuru Swabilina imeanza mwaka gani? Nuru Swabilina founda mwaka 2009. Yeah, 2009 rasmi ndo founda pale, kuanzia alifu watoto mpaka kufikia mwaka. Lakini masuala ya twali haya tulianza kuyaingiza mwaka 2017. 2017 ndo umeingia kwenye twali. Najua taasisi kuanzishwa kwake zina changamoto sana. Sawa eh? Lakini kabla tujafika kwenye changamoto, tuangalie nyinyi kama Nuru Swabilina toka mlianzisha mpaka mlipofikia hapa. Kuna mafanikio gani ambayo mmeyapata katika darasa lenu? Mimi ni mwana, tunashukuru tumepata mafanikio kadha wa kadha. Lakini mafanikio makubwa kuliko yote kwanza ni kutuweka pamoja. Yaani kuwa pamoja kama vijana, sababu vijana tuna mambo mengi. Inawezekana kosa Nuru Swabilina saizi wengine wangekuwa wapo katika makundi mengine tofauti. Kwa hiyo fanikio kubwa ambalo tumepata Nuru Swabilina ni kuwaleta vijana pamoja, kuwatoa katika makundi tofauti tofauti yasiyokuwa ya kidini na yale ambayo hayana maadili, kuwaleta pamoja katika jambo kama hili, ili mradi kwamba kutengeneza ile taswira ya watu wengine kutuona kwamba vijana sio wabaya kama vile ambavyo wao wanafikiria. Kwa hiyo Nuru Swabilina kiukweli ni nuru kama ilivyo nuru inamulika. Nuru Swabilina ni nuru kama ilivyo nuru. Tumeweza kufahamu kwa uchache mafanikio japokuwa ni mengi ukiyadadavua. Ni mengi sana. Sasa tunakatuoni changamoto gani ambazo Nuru Swabilina wanakutana nazo? Tunajua madrasa hizi na vijana sisi huwa tukikaa pamoja kuna kwa changamoto nyingi. Sasa kutoka Nuru Swabilina kuna changamoto gani ambayo nyinyi imewakumba sana? Changamoto kubwa inayotukuta, unajua ukanda wetu wa Chamazi, masuala ya twali kufahamika, kupendwa, kuwa katika midomo ya watu, katika taswira za watu ni mara chache sana. Ina maana kiukweli tunatumia nguvu kubwa kumshawishi mtu, kuishawishi jamii, lakini kuweka vijana karibu, sababu tofauti na Mbagala Chamazi, utofauti wetu na wengine ni mkubwa. Unajua ukienda kama Magomeni, Manzese, Buguruni, Dala, ni zile sehemu ambazo dufu tayarisha kuwa. Kwa hiyo kule kupata mafanikio ni rahisi zaidi. Ila kwa huku ina maana unatumia nguvu nyingi kama hivi. Labda ukutane na matukio kama haya ama nyinyi ndugu zetu kama hivi mnavyokuja mnatusupport, ina maana kwamba mnatutengenezea wimu mwingine tofauti na vile ambavyo sisi tulivyokuwa tunadhani. Ina maana
changamoto kubwa tulokuwa nayo she wangu ni kuishawishi jamii kutukubali sisi ambao tunafanya haya mambo katika ukanda huu wa Chamazi kwa jumla. Kwa maana inatumika nguvu nyingi sana na akili nyingi sana. Lakini tunashukuru kwa sasa hivi kidogo ule mwamko umekuwa mkubwa mpaka mtu anaika jambo kama hivi, maana yake ni kwamba angeweza kuweka chochote kile, lakini mpaka na kesho maana yake kapenda na anapenda. Kila maana tayari watu washaanza kubadilika, lakini nguvu inayotumika ni mikubwa sana. Mimi nimekuja leo nimeona Nuru Sabilina, lakini nilivyoiona katika uimbaji, upigaji na uchezaji, na nikikumbuka Chamanzi ama ninavyojua hii Chamanzi ilivyo, sifikiri kama nyinyi wakazi wa huko kwa kazi mlivyoifanya namna ilivyokuwa bora zaidi. Na sana nataka nijue ukweli wake wa jambo, kwa nyinyi ni wakazi kabisa wa huko ama mmekuja mara moja lakini ni wakazi wa katika miji ambayo imechangamka katika tasnia? Ah, ndugu mwandishi, kutoka eneo la tukio mpaka kufika tunapoishi ni mwendo wa kilomita moja kama sio kilomita moja na nusu. Kwa hiyo ina maana kwamba hii inamaanisha kwamba sisi wa huku na tunakaa huku na huku ni kwetu, hakuna chocho ambayo hatujui isipokuwa kama ilivyokuwa awali nilivyokuambia, ni katika ile hali ya upambanaji, katika ile hali ya kujitoa, katika ile hali ya kujimua, kujifafanua na kujitafuta. Ina maana leo ulipotukuta pengine utafutaji wake, kujitafuta kwake kwa muda mrefu sana, na sisi matarajio yetu sio hapa tulipo. Ina maana ni kupiga hatua zaidi siku baada ya siku. Kwa hiyo inawezekana leo umetukuta hivi, lakini tunatarajia ukitukuta tena basi siwe hivi, iwe zaidi ya hivi hata mara 10 yake. Sawa. Tumesikia maarufu sana mnaitwa watoto wa Bakaresa. Sasa unapomtaja Bakaresa maana yake unazungumzia masuala ya ukoto. Sasa nyinyi uko upande wenu Nuru Sabilina, kwa nini mnaitwa watoto wa Bakaresa? Nuru Sabilina alikuwa Bakaresa. Uzuri ni kwamba umefikisha swali usika kwa mara semara usika, sababu mimi ndo founder wa hii nickname. Unajua mwanzo uliniuliza Sabilina Nuru, kuiweka Nuru tukaona bado haikutosha, kwa sababu Nuru yoyote anaweza akaweka Nuru, lakini sisi tukaona kwamba kwa nini tusiweke Nuru halafu tukaongeza na kingine ambacho kikitajwa mbele za watu inajulikana hawa wanatoka Chamazi. Kwa tukaona cha msingi tuongeze hiki kitu, tuongeze watoto wa Bakaresa kwanza. Sasa hivi ukizungumzia Bakaresa ndani ya Chamazi ni mtu ambaye yuko tunaishi naye. Hey, wale wenzetu wa mambo ya mpira wanajua. Sasa hivi hata kwenye ma television, ma radio utasikia Chamazi Complex, Chamazi Complex. Kwaona sisi kupitia upepo ule tukaona na sisi tupite na hili, ili kwamba ikitajwa Nuru Sabilina watoto wa Bakaresa basi iwe tofauti na Sabilina zingine tunazozifikia. Kwaona maana hii ni kama nickname ya kuleta utofauti kati ya Sabilina na Nuru, kati ya Sabilina na Sabilina au Nuru Sabilina watoto wa Bakaresa. Ukishaweka watoto wa Bakaresa manake mtu wote anakuelewa kwamba hapo nazungumzia Sabilina kutoka Chamazi watoto wa Bakaresa. Ina maana hii ni uniqueness ambayo inatufanya sisi kujulikana tofauti na wengine. Kuna Hamisi na Hamisi, lakini kuna Hamisi Othmani, kuna Hamisi Ali. Ina maana utofauti wa Hamisi na Hamisi ni Othmani na Ali, ule ubini. Ina maana sisi tutatafuta ubini wetu ambao utakuwa ni unique. Tukaona watoto wa Bakaresa. Ukisema watoto wa Bakaresa basi itajulikana watoto wa Bakaresa ni watu kutoka Chamazi, ni Nuru Sabilina watoto wa Bakaresa kutoka Chamazi. Mimi nafurahi ukiniita hivyo. Naam. Nipo na mjukuu wa mzee Rukmani anaitwa mtoto wa Bakaresa. Sio mtoto wa Bakaresa kutoka Chamazi. Hakika Nuru Sabilina hawafanani na huko waliko. Uwezo wao sio kukaa huko. Kwa hiyo kama kuna uwezekano wa kuhamishwa, tunaomba haraka sana atokee mtu aweze kuhamisha aidha na ndege ama na treni. Aweze akaitwa miji ya ushindani kidogo. Yeah. Kazi kubwa sana amefanya. Asanteni kwa kuwa nasi. Msiache kufuatilia Faraja Yangu TV kwa matukio mbalimbali, mashauri, kila kitu. Tusikilize bwana ana neno la mwisho katika kuwafikishia enyi wapenzi wa Nuru Sabilina, wapenzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Neno langu la mwisho ndugu mwandishi ni shukrani. Kwanza nitoe shukrani kwa mwalimu wetu. Najua hakuna jahazi na kwenda bila nahodha. Bila hakuna jahazi na kwenda bila nahodha, wala gari na kwenda bila dereva, wala ndege na kwenda bila pilot.
Mtoe shukrani kwa dhati kwa mwalimu wetu Adam Boye. Najua leo hakuepo lakini nafikiri baraka zake zipo. Na kama yeye hayupo basi yale majoo yote ndo ananiachia mimi. Eh, na maana mimi naongoza timu hatua baada ya hatua. Nitoe shukrani kwake, Mungu amweke sana, azidi tuwe pamoja, azidi kutupa umoja na azidi kutupa ule upendo wa dhati kutoka moyoni. Lakini shukrani za mwisho kubwa kuliko zote ziwaendee kwenu Faraja TV. Tangu awali unajua tangu nawafahamu Faraja TV ni watu ambao wanainua sana watu. Lakini sikuamini mpaka pale walipokuja kuniinua. Na leo natoa shuhuda kwa jamii kwa maana Faraja TV ni moja ya channel ambayo watu wengi sana inawainua. Na mimi ni mmoja wapo. Sasa hivi nikizungumza tuna kasuda zaidi ya 4 zimeinuliwa na Faraja TV. Ukiingia YouTube Faraja TV utakuta Nusubiri na Chamazi, watoto wa Baresa utaangalia. Ina maana shukrani zangu za dhati ziende kwenu Faraja TV. Lakini bila kuwasahau mashabiki. Ni watu wetu, ndugu zetu kama leo tuko nao hapa wameacha usingizi wao kwa shukrani kwao pia. Wazidi kutusupport na sisi tunaahidi kuwaletea vitu vizuri zaidi siku baada ya siku. Asante sana. Hao ndio Nuru kama Nuru Swabilina wanatoa neno la shukrani. Basi kwa niaba ya Faraja yangu wote tuseme tukutane katika siku nyingine katika viwanja vingine. Sio kufuatilia Faraja yangu TV. Asanteni. Thank you.